Na msikilizaji, dernière chanson ku programmation yetu leo ni nyimbo chozi yangu. Chozi langu ni ya mwanamuziki wa hapa kwetu Bukavu, na mtoto wa Nyamugo anaitwa Mutu Rouge Jimmy Manzaka, ambaye iko na nyimbo ya mpya mu ku marché deja, ingali mu MP3 ku YouTube, inaitwa Bye Bye. Tutaifuata msiku zenye zinavene, msiku zenye zinakuya kabisa, utakuwa na Bye Bye. Mais en attendant, tusikilize kwanza chozi langu na tarudi badeli kumaliza kipindi kimpenda msikilizaji. Baki kando ya television yako ambayo inakuwa ni Kuluko Santo TV na Radio Television Ngoma ya Kivu ama RTNK hapa mjini Bukavu, na nitakualika kabisa kutu kutukosoa kama kuna kitu kibaya ambacho umeona, ili itusaidie kukoma vizuri na kutengeneza hiki kipindi kiwe kizuri. Na aussi usikose kujiabone, kujiabone ku Kuluko Santo TV, una like, una partager aussi lien pour que tunatia video directement batu ba mingi banangalia wanapata ma notification, itakuwa mzuri sana. Ngambo za Tanzania hapo vina biso pacho mambo ko debiso ndenge yibiga ndenge zalaka Jimmy Manzaka unapatia ba ndeko mzusu wana po penato ba kisaba abone na chaîne na biso ya Kuluko Santo TV to banda ko sala ka ba emission oyo toko bima pe Bukavu au atoy Dar es Salaam to sala emission après to zongi lisusu. Alors tolanda chanson chozi langu et on se retrouve juste après. Jimmy Manzaka Moto Rouge, Mufalme wa Rumba, Wape Massage ya Ro. Chose langu, Cedric de Tokyo le Vengwashi na Dubai. Nilikupenda kanipenda, sasa umenikimbia, umeniacha baby, baki na mawazo, sefu mwana Dubai. Osmane Kaungo, Muzee Janja Kibosho, nga yewe. Didier Shombo Petit Jesse, Wapi Asamo Agian Elegantjoe. Leo inachekwa na majirani kwa ajili yako wewe, watoto kuzuru mitaani kwa kukosa malezi ya mama. Chozi langu, fanya urudi, nani atalifuta? Mikono nini nachokitamba, nashindwa hata kujifuta. Sikuzani kama utanisaliti, sasa leo unanikimbia. Sikutegemea kama utanisaliti Dakota, sasa leo ananikimbia. Prophet Elohim na Kampala, kama nimekosa naomba unisamehe. Kosa gani lisilosamehewa? Jimmy Kamuzora Shomi Shomare Saidi Mudoe. Bwimbo muzi wa USA, Mujuni muzi ya Dubai, Muba de Muba na Mwanza. Chozi langu linapotiririka, maadui zetu walikuwa na shirikia. Wimbo wako mpenzi tawafungisha vinywa, watabaki tunaibu. Juma Bajalo, hey. Josephine Musuma na Autriche. Chozi langu linapotiririka, maadui zetu walikuwa na shirikia. Wimbo wako mpenzi tawafungisha vinywa. Messieurs et dames, de retour. De retour, c'est la fin de cette émission Grosse Caisse Amplifiée, comme vous le savez toujours. Grosse Caisse Amplifiée, c'est une émission qui fait la promotion des artistes. Une seule demande dans cette émission, aidez-nous de vous abonner massivement, partager, demander à vos amis de s'abonner sur notre chaîne YouTube pour le Kuluko Santo TV. Ça sera vraiment une très très bonne chose chez nous. Messieurs et dames, c'était un plaisir pour moi de vous savoir si nombreux en train de suivre cette émission Grosse Caisse Amplifiée. Appelez-moi Sa Majesté Kuluko Santo, telle est la pire voix au Gadi. Vous voulez nous contacter, nous sommes joignables sur les 09 91 70 47 10 0 85 35 05 126. Abonnez-vous massivement. Ciao.